the Lord for inviting me as your SG Lang'ata constituency. Nimefurahia ya kwamba leo youth ya Lang'ata wameanza msafara. Sasa ndio wakati. Wakati hakuna wakati ingine. Vijana power. Power. Youth power. Power. Mama power. Power. Wazee power. Power. Comrade power. Power. Lang'ata power. Power. Lang'ata reclamation sahi ndio imeanza. We are reclaiming back MP seat paka MCA. Yote inakuwa suit ODM Lang'ata constituency. Tumesema we are going to deliver Lang'ata the next election. Thanks a lot youth, nimefurahia, and we are ready na our aspirant na incumbent, anybody wasi misuse nyinyi. Nyinyi mkuwe pamoja, and you have to tell us what you want right now on in front of them. Museme shida yenu, munataka nini, we are ready to assist you. Na baba ataingia state house. Yes. Na korir na grubi yake, wataenda nyumbani. Yes.